Ladies and gentlemen, today the day that the Lord has made for Mr. and Mrs. Eric. Let's all rejoice and be glad in it. Tafadhali, nipo tayari sasa, naomba muungane nami kumkaribisha malkia wetu jioni ya leo, bibi harusi, Irene, Donald, Hans, Mpopo. Kati yako, nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.